from within and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin. Deep within, refiner's fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Let us look at the book of Psalms 51. Tuangalie kitabu cha Zaburi mlango wa The 51st 51. Psalm. I'm going to give you some very important tools. I can just read them for you here. Nitakupa silaha ambazo zitakusaidia na nitakusomea tu hapa sasa. Where we are heading to. Some of the tools, if you are writing down, are prayer, Baadhi ya silaha ni kama maombi, spiritual solitude, and physical solitude. kujitenga, kuwa peke yako, kiroho na hata kimwili. And then fasting, Alafu kufunga, to na kill the kuomba, flesh that you saw him talking about in 1 Corinthians kuua chapter 6. mwili ambao unaona akiongelea katika The kitabu cha Word of Korintho. God Neno la Mungu and the Holy Spirit and many others. We are heading there, but for na now, Roho I just Mtakatifu na want to bring mengine. you slowly into how do you break the chains. How did David get out of the chains? Tunataka kuangalia namna ya kuvunja minyororo. Daudi alivunjaje minyororo ya How dhambi can you na break those chains? unawezaje kuvunja dhambi hizo The za minyororo? 51st Psalm, Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi mlango wa 51. and I'm beginning from verse 1 all the way to 21, but I'm reading verse 5 to verse 11. Wewe unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 15, lakini mimi nitaanzia mstari wa 5. Look at what 5 says. Hebu angalia mstari wa 5. Psalm unasema. 51. Zaburi mlango wa 51. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Biblia inasema, tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Surely you desire truth in the inner parts, you teach me the wisdom in the innermost place. Biblia inasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Cleanse me with hyssop, and I will be clean. Wash me, and I will be whiter than snow. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Let me hear joy and gladness. Let the bones that have crushed rejoice. Hide your face from my sins and blot out all my iniquity. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Do you see the secret, somebody? Unaona siri mtu? That means he's talking very clearly here that sexual sin is something about the heart. Anaongea wazi ya kwamba dhambi ya zinaa ni kitu ambacho kinahusika na moyo. That's why the Lord said in Matthew chapter 5:27 that whoever looks at a woman and lusts at her has already committed adultery with her in his heart. It's all about the heart. Hiyo ndio kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 27 ya kwamba yeyote ambaye amemwangalia mwanamke na akamtamani tayari amezini na yeye. Ni kitu ambacho kinahusika na moyo. And so he's explaining to you very clearly here that if you want to start your way out of the chains of sexual sin, let the Lord create in you a new heart. You cannot continue trying to mend here, do this. Ask him to give you a new heart. Inamaanisha ukitaka kuanza kutembea katika ile njia ya utakazo, mwambie Mungu akupe moyo mpya. Because there is something called addiction. Kwa sababu kuna ile kitu inaitwa mazoea, They kuzoea. get addicted to pornography. Wanazoea zile filamu za They get kisherati, addicted to sexual sin. wanakuzoea dhambi ya They are zinaa, addicted to men. wanazoea They are wanaume, addicted to women. wanazoea wanawake. That addiction can only be broken by
by asking God to create in you a new heart. He is more than able. That is the beginning of breaking the chain. You cannot say clean 20% and leave for me 30%. Hiyo mazoea inaweza kuvunjwa tu na kumwambia Mungu ya kwamba niumbie moyo safi. Huwezi kuambia Mungu ya kwamba vuta 20% na uniachie zingine. It comes from the wisdom Inatokana na hekima of knowing that it is time to tremble before God. ya kujua ya kwamba ni wakati wa kutetemeka mbele za Because Mungu. God speaks death to sexual sin. Kwa sababu Mungu ananena kifo baada ya dhambi ya zinaa. And you see David crying out to him sincerely, genuinely. Na unaona Daudi akimulilia Mungu kwa kumaanisha. You cannot hide anything from our God. Hauwezi kumficha Mungu chochote. You may say, I'm a pastor, I'm clean, or I'm a mshiriki, I'm clean. But the Lord knows your heart. You are lusting at that woman in church, you are fallen. You are lusting at that man in church, you are fallen. The Lord knows every fiber of your heart. Unaweza kusema kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni msafi, lakini Mungu anajua moyo wako. Wewe ukienda kanisani unamtamani huyo mke pale kanisani, umeanguka. Mungu anajua hali ya moyo wako. I am walking you very slowly the way out of sexual sin. Ninakutembeza polepole namna ya kutoka katika dhambi ya zinaa. Look at what he says, verse 12 here. Tuangalie mstari wa 12 hapa. Restore to me the joy of your salvation. Listen to me, somebody. And grant me a willing spirit to sustain me. Give me joy. If it is joy I was looking for from that woman and man, please can you give me the joy of your salvation, so I will have joy unspeakable in your salvation. No woman, no man will replace that joy. That is the secret to breaking out. If you are looking for joy from women, ask God to fill you with the joy of salvation. Biblia inasema katika mstari wa 12 ya kwamba unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi wako. Kama ulikuwa unamwangalia huyo mwanamke ili akupe furaha fulani, mwambie Mungu ambaye anaweza yote akupe furaha yenye hata huyo mwanamke hawezi kukupa. Joy unspeakable. Furaha yenye haiwezi kusemwa. That you just sit and laugh. Yenye unakaa tu na unacheka. You just begin laughing and people think you are crazy. Unaanza tu kucheka na watu wanafikiri wewe labda uko na kichaa. In Hebrew they call it, if you translate it, carefree joy, carefree. I don't care anymore. I'm just joyful. Ukitafsiri na Kibrania inamaanisha ya kwamba furaha tu, yani I sijali don't tena. care whether my fellow friends, they are going for beer in the evening from work. They're saying, you know what, I am going to meet my boyfriend in the beer garden. I'm going to meet nani amekuja kunipik na gari yake. You don't even care anymore about those things. You have carefree joy. I don't care anymore. I am just joyful because the Lord Jesus, amenikomboa. He has delivered me from those things. Wakati ambapo unafika katika kile kiwango ambacho haujalishwi tena na mambo ya watu, ya kwamba amekuja kuchukuliwa rafiki yangu, amekuja kunichukua na gari, tuende tulewe jioni baada ya kazi. Wewe haujali mambo hayo. Umejua ya kwamba Yesu Kristo alinipa furaha ya And kutosha. your heart is full of joy. Na moyo wako umejawa na furaha. Because you know the joy of Kwa salvation. sababu umejua furaha ya wokovu. The joy of salvation coming into your heart. Furaha ya wokovu inakuja katika moyo wako. Asking the Lord to fill your heart with the joy unspeakable. Joy of salvation is one of the major keys to break out of the chain of sexual sin. Kumuomba Mungu aweze kukuletea furaha ya wokovu. Hii ndio moja wapo ya silaha ambayo itakufanya uvunje minyororo ya dhambi ya zinaa. Hallelujah. Hallelujah. And verse 15 it says, "Oh Lord, open my lips and my mouth will declare your praises." So you may just begin to praise the Lord. Just praising the Lord. Opening your mouth and praising God and speaking the holy words of the Lord will definitely cleanse out your heart, because out of the abundance of the heart comes what you speak in your tongue. Biblia inasema ya kwamba Bwana, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kizinena sifa zako. Amen. Kusifu Mungu itakufanya uweze kutakazwa kutokana na minyororo za dhambi ya zinaa. Hakika Biblia inasema ya kwamba unanena yaliyokujaa moyoni. I'm telling you, we are walking out of sexual sin. Tunatoka katika dhambi ya zinaa. And I'm slowly walking into how you can break the chain. Sasa tunaingia katika ile hali ya kujua namna ya kuvunja minyororo. And you begin to see that pouring your heart to the Lord, Na unaona ya kwamba kumwaga moyo wako kwa being Bwana, sincere with the Lord, kukuwa mwaminifu na Mungu, and telling him, Lord, please don't look at my sins. I deserve death. na umwambie Mungu ya kwamba tafadhali usiangalie dhambi zangu. Mimi And this na heart I have is a rotten heart. hii moyo niko naye ni moyo ambao umeoza.
I want you to give me a new heart nataka unipe moyo mpya and fill that heart with the joy of na salvation. ujaze moyo huo na furaha ya wokovu, Because sexual sin is addictive. I don't want this old heart that likes sexual sin. kwa sababu dhambi ya zinaa ni mazoea. Sitaki hii moyo wa zamani ambayo imependa I dhambi ya want a new zinaa. heart and fill it with the joy of salvation. Nataka moyo mpya na uijaze na furaha ya To wokovu. cause my lips to speak praises to you, Lord. Ifanye mdomo yangu iweze Hallelujah. kunena sifa kwako You Bwana. begin to see the way out of sexual sin. Naanza kuona namna ya kutoka The katika book of dhambi ya zinaa. Exodus 12 verses 21, Tuangalie Kutoka mlango wa 12 verses 21 to 24. mstari wa 21 hadi wa 25. One of the ways that will help you to get out of sexual sin. Ni the chain. mojawapo ya njia ambazo zitakusaidia kutoka katika minyororo ya dhambi ya zinaa. Hallelujah. Haleluya. Now listen to this somebody. Sikiza hii mtu. He says, Then Moses summoned all the elders of Israel and said to them, Go at once and select the animals for your families and slaughter the Passover lamb. Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje. 22 it says, Take a bunch of hyssop, dip it into the blood in the basin, and put some of the blood on both sides of the door frame. Not one of you shall go out of the door of his house until the morning. Biblia inasema, nanyi twaeni tawi la hisopu mkachovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu ya miimo miwili na mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. When the Lord goes through the land to strike down the Egyptians, he will see the blood on top and the sides of the door frame, and he will pass over that doorway, and he will not permit the destroyer to enter your house and strike you down. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Obey these instructions as a lasting ordinance for you and your descendants. When you enter the land that the Lord will give you, as he promised, observe this ceremony. Biblia inasema ya kwamba nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapofikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. The power of the blood of the Lamb. Nguvu za damu ya mwanakondoo. The power of the blood of the Lord Jesus. Nguvu za damu ya Yesu Kristo. It is a fight between death and life. Ni vita kati ya kifo na And you kuishi. see very clearly here that sexual sin is actually death, but packaged differently by the enemy. In terms of slits, miniskirts, whatever they are, that is death coming to you. And the Lord is saying, take the blood of the lamb and let the blood of the lamb cover you. So when the death comes, he cannot touch you, somebody. Dhambi ya zinaa ni kifo ambayo shetani amefunika na miniskirts na urembo nyingi. Biblia inasema ya kwamba magari makubwa makubwa na mali makubwa kubwa, sijui ametoka Dubai juzi, sijui anarudi tena anaenda South Africa. He travels a lot. I like him. He's my man. And the devil has packaged death like that, and he says, the blood of the lamb will make sure nothing will touch you, somebody. Na anasema ya kwamba shetani amefunika kifo na vitu hivyo vyote, lakini Biblia inasema ya kwamba ukipaka damu ya mwanakondoo pale juu ya hapo, itabidi malaika ambaye atakuja kuangamiza atakupita. And the Lord says, take the blood of the lamb, cover your house, cover this side, cover everywhere. So when death comes, he will not touch you. Na Bwana anasema ya kwamba chukua damu ya mwanakondoo, ujifunike Cover nayo. your children, Funika cover watoto your wako, home, funika cover your job. funika kazi yako. And he says, even when you enter the land where you are heading to, Na a anasema new job you're going to, where there are many people asking for you, where your employer was interviewing you because he was saying, this young girl, I want her. na hata pahali pa kazi penye mkubwa wako anakuhoji akiwa na tamaa kwamba huyu I'll nikimwandika bring her to be my nitampata. secretary and I'll sleep with her. Atakuwa secretary wangu alafu nitalala naye. This young girl here, I'll bring her to be my secretary. This young man here, he'll be my boyfriend when I employ him. And he says, even in that land where you are going to, you keep covering yourself with the blood of the Lamb. No death shall ever touch you.
Anasema hata huko penye unaenda, penye watu wanakutamani, ujifunike na damu ya Yesu, na hakuna malaika wa vita ambaye atakuja kukuangamiza. Jehova amesema. Hallelujah. Hallelujah. The blood of the Lamb. Damu ya The mwanakondoo. blood of the Lamb. Damu ya You mwanakondoo. break the chains of sexual sin. Unavunja minyororo ya dhambi ya zinaa. And the death that comes as sexual sin cannot touch you anymore. Na kifo ambayo inakuja baada ya dhambi ya zinaa haiwezi kukuguza. I told you at the end of this today, Nilikueleza kwamba baada ya mafunzo haya we are going to repent in masses, in millions. tutatubu kwa wingi, And we are going to make sure we are armed. na tutahakikisha kwamba tumejiami. So when you go back to work or wherever you go and they are lasting at you, the man is coming to you or the woman, you say, Death, I know you. Ili ukienda kazini na kuna huyo mwanadada anakutamani ama huyo mtu anakutamani, unasema, ai, kifo na I kujua, know the way you are packaged. ninajua jinsi umefunikwa. If you're locked into sexual sin Kama umeshikwa na dhambi ya zinaa and you think it is over, it is finished, there's no way out, na unaona ya kwamba hakuna njia nyingine tena, I want you to know that the Lord has given us mighty power. nataka ujue ya kwamba Bwana ametupa nguvu nyingi. Just like I read for you in the book of Exodus, the power of the blood of the Lamb. Kama tu nilivyokusomea katika kitabu cha Kutoka, nguvu za damu ya mwanakondoo. There is so much mighty power under the blood of the Lamb. Kuna nguvu chungu nzima chini ya damu ya mwanakondoo. The Passover lamb, Mwanakondoo wa Pasaka. the lamb that taketh away the sins of the world, John chapter 1 verse 29. Mwanakondoo ambaye anachukua dhambi ya ulimwengu, Yohana mlango wa 1 mstari wa 29. When John the Baptist saw the Lord coming to him for baptism, Wakati Yohana Mbatizaji alimuona Bwana akimkujia ili ambatize, he said, Behold the Lamb of God, akasema, angalia mwana wa Mungu that taketh away the sins of the world. ambaye anachukua dhambi ya ulimwengu. And we have seen that the command of the Father was that we cover ourselves with this blood, Na tunaona amri kutoka kwa Baba ilikuwa ni tujifunike na damu hii, and that the blood of the Lamb, na damu ya mwanakondoo, that only the blood of the Lamb will be able to keep us from this death that is wrapped up as sexual sin. na damu ya mwanakondoo iweze kututoa katika kifo ambayo imefunikwa na Yani dhambi ya kifo zinaa. inakuja, lakini kifo yenyewe imefunikwa, huioni kama kifo. Unaona kama ni msichana mrembo, unamuona kama ule ambaye ana lipstick nyekundu ama ameweka makucha zake nyekundu, yule ambaye ana minisketi, yule ambaye ana tumbo kasa, anaonyesha kifua. We huoni hilo kifo, lakini Bwana mwenyewe ushaongea akasema, nyinyi tazameni ndani mtaona kifo. Hili ni kifo ambalo linakuja, lakini limefunikwa. Kwa hivyo amesema, funikeni miili zenu na damu la kondoo, itaokoa. It will not touch you. Haiwezi kuwaguza. Let's look at the book of Hebrews chapter 4, Tuangalie Waibrania mlango wa 4 verses 14 to 16. mstari wa 14 hadi wa It 16. says, Therefore, since we have a great high priest who has gone through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold firmly to the faith we profess. Biblia inasema, basi iwepo tunayo kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungano yetu. He's telling us that Christ is the high priest. He has already gone ahead of us. He is interceding for us. He's our high priest now. That's what he's talking about. Let's hold on to the faith. Anasema ya kwamba Yesu ndiye kuhani mkuu, ametutangulia, anatuombea sasa. Anasema tushikilie imani. 15, he says, For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weakness, but we have one who has been tempted in every way just as we are, yet was without sin. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Let us approach the throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Basi na tuikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Remember here he is talking about Christ the high priest, Christ your intercessor, seated on the right hand side of the Father. Kumbuka hapa anaongea kuhusu Kristo kuhani mkuu ambaye ni mwombezi wako akikaa katika mkono wa kuume wa Baba. And he's saying you should not worry. Na anasema usijali. I know you're having a lot of temptation. Najua mko na majaribu mengi.
I know you are crying that your workplace is difficult, like some of the women that come to me, where their bosses, when it's 5 o'clock in the bank, that's when the boss begins to pile up work, and he's sure that all people will leave at 5, and then he can remain with her, and she's a new employee. He says, do not worry about those things, those workplaces, those difficulties. Anasema usijalishwe na hayo majaribu. Kuna wamama wengi wamenikujia, wanasema ya kwamba mkubwa wake kule benki saa 11 jioni ndiye amemuongezea kazi chungu nzima ili aweze kubaki nyuma, na yeye ni mgeni. And yet she's a new worker, just employed, fighting for a job, maybe as a family, children, she wants to keep a job. Na yeye ni ambaye ameajiriwa tu hivi majuzi, anataka aweze kushughulikia jamii yake. And yet sexual sin is looking at her and trying to get to her. Dhambi ya zinaa inamtafuta na inajaribu kumuingilia. And you have to weigh now between Christ here, you are born again, and this man, this job. Na sasa unaanza kupima Kristo hapa, wewe umeokoka, na kazi yako. And he's saying, do not worry about these things, because there is nothing you are going through that Jesus did not go through. Anasema usijalishwe na mambo haya, kwa sababu hakuna chenye unapitia yenye Yesu hakupitia. Now the high priest you have is one that has gone through everything that you are going through. Sasa kuhani mkuu ambaye uko naye ni yule ambaye ameyapitia mapito yote ambayo wewe pia uliyapitia. I want you to understand that this is your gateway, this is your way out now. Nataka uelewe hii ndio mlango wako wa kutokea sasa. Because even as the Lord passed through all this, he was able to come out sinless. Kwa sababu hata Bwana alipitia haya na akatoka bila mawaa. He came out without sin. He remained sinless till today. Toka hapo katika majaribu bila dhambi. And yet there is nothing you're going through that Jesus was not able to go through when he wore the flesh that you have. Kuna chenye unapitia yenye Yesu hakupitia wakati alikuwa katika mwili. So there is no excuse in saying I was weak, I cannot manage it, I fail, I was not alert, she caught me unaware, I was vulnerable. Sasa hakuna namna unaweza kujitetea na kusema ya kwamba mimi sikujua, singeweza. Zote Yesu alipitia. And he's saying, hold on firmly to him, speak to Jesus. He is interceding for you. When you tell him, Lord Jesus, look at my work situation, look at my sexual lust, I have a lot of lust at work. When you cry to him, he knows every little thing you are going through. When you cry to him, he is able to relate with you, and he is interceding for you to the Father. That is hope. You can be able to get through this. You can overcome sexual sin by depending and holding on firmly to the faith you profess in Christ Jesus. Ukimwambia Bwana Yesu akutoe katika hali hiyo, anamuombe tu mwambie kwamba Bwana Yesu, ona hali yangu katika sehemu ya kazi, najaribiwa na tamaa za zinaa. Baba uniwezeshe. Ukimulilia ataungana na wewe katika mawasiliano, alafu atakuombea na atakushughulikia na utashinda. So every weakness you're going through, you can relay them to Jesus. You can open up your heart. That's why I said in the beginning, it is an issue of the heart. Sexual sin touches at the bottom of the heart. You can open up your heart and say, Jesus, for me, this is my weakness. But the problem is that the church has not been sincere in opening up sin and wanting to repent genuinely. Sasa wewe unafaa ujifungue kwake Bwana wetu Yesu Kristo na umwambie kwamba hii ndio udhaifu wangu na utubu kwa kumaanisha. Shida ni kwamba kanisa haijawahi jifungua kwa ajili ya dhambi zao, haijawahi toa dhambi zao na watubu kwa kumaanisha. He's telling you, open up your heart and speak to the Lord Jesus. There is nothing you're going through that the Lord Jesus did not go through. So he's saying, just speak to him. He has already managed. He has passed through the heavens. He's sitting on the right-hand side of the Father, interceding for you. Tell him, Lord, I have a problem with sexual sin. That is the beginning of the exit. The blood of the Lamb, that is the way out. Anasema ya kwamba wewe labda uko na udhaifu, nena na Yesu, mwambie Mungu, udhaifu wangu ndio huu, tafadhali uniwezeshe, na atakuwezesha, atakufunika na damu yake. Hiyo ndiyo njia ya kutoka katika dhambi ya zinaa. Chapter 5, he says, every high priest is selected from among the men and is appointed to represent them in matters related to God, to offer gifts and sacrifices for sin. Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania mlango wa 5 mstari wa 1 ya kwamba maana kila kuhani mkuu aliyeitwalia katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
He is able to deal gently with those who are ignorant and are going astray, since he himself is subject to weakness. This is why he has to offer sacrifice for his own sin as well as for the sins of the people. Mstari wa pili Biblia inasema awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. And he says, verse 5, so Christ also did not take upon himself the glory of becoming a high priest, but God said to him, you are my son, today I have become your father. Mstari wa 5 Biblia inasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. And he says in another place, you are a priest forever in the order of Melchizedek. Anasema kwamba mahali pengine ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. So listen to me, precious people. Munisikize watu wa dhamana. He already opened a way for you. Alikufungulia njia, a complete access to our God in heaven, our Father. alikufungulia njia ya kukupeleka kwake Bwana wetu Mungu And Baba. he even went ahead by changing the order of priesthood. Alitangulia na akabadilisha mwelekeo wa ukuhani. You cannot even say your prayers cannot reach heaven because you are not a Levite or you don't have a Levite to pray for you. Huwezi kusema ya kwamba maombi yako hayawezi kufika kwa sababu wewe sio Mlawi ama hakuna Mlawi wa It kukuombea. don't matter anymore whether you are Greek, you are Jew, you are black, you are white. He says you have direct access to God because he actually changed the priesthood and then changed the covenant. Now you have sonship with God. Yeye mwenyewe anasema kwamba hakuna venye unaweza kujitetea kwa sababu mzungu, Mwafrika, kila mmoja ambaye ameokoka hako na nafasi ya kuweza kuwasiliana na Mungu. Alienda na akabadilisha ile ukuhani na hata na agano. So in other words, he's saying that Jesus passed through everything you are passing through and there is hope. You can depend on him. Take your weakness and give him. He will give you strength. Kwa maneno mengine anasema ya kwamba Yesu mwenyewe aliyapitia yale yote ambayo anayapitia na sasa kuna matumaini. Hebu mtegemee tu. Stop going to the psychologists to talk to them about how you are addicted to sexual sin. Wacha kuenda kwa wanasaikolojia ili uambie jinsi umezoea dhambi ya zinaa. Stop reading some books. I heard that there is someone in London wrote ways of how to do exercises when I feel this or whatever. Get out of those areas. Let us go back to the blood of the Lamb of God. That is the only way out of sexual sin. He is telling you very clearly here that now Jesus did not only offer his blood, but he's also seated up there, that when you come to him through his blood now, you come to the Father through the blood of Jesus. The Lord Jesus is interceding for you. Sasa waacha And he knows what you are going through. waacha kutegemea vitabu ati kuna mtu kule London aliandika kitabu ambacho inaonyesha namna ya kutoka katika dhambi ya zinaa. Waachana na hizo. Mtegemee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikutangulia na sasa amekaa kule juu mbinguni, na ukikuja kwake kupitia damu yake, yeye sasa anakuombea na atakuombea na utashinda. He knows everything you're going through. Amejua yote ambayo There unayapitia. is nothing he does not know, so he can relate very closely, and yet he is the high priest. He's sitting next to the Father. Hakuna chenye ajui kukuhusu. Anaweza kuingia katika hali yako na ile hali yeye ni kuhani mkuu ambaye amekaa katika mkono wa kuume wa Baba. So the Lord is telling you, if you want to overcome sexual sin, Bwana anakueleza ya kwamba ukitaka kushinda dhambi ya zinaa, take Jesus as the high priest chukue Yesu kama kuhani mkuu and begin speaking to the Lord Jesus na uanze kunena na Bwana Yesu very sincerely from the bottom of your heart kwa umakini kutoka katika vilindi vya moyo wako about the weakness you have of sexual sin. kuhusu udhaifu ulio nayo kuhusu dhambi ya zinaa. Remember when David knew he had fallen and God had shut the door on him, he spoke to God very openly about sexual sin. He said, Lord, give me a new heart. I don't want this one which is rotten and infected. Kumbuka wakati Daudi alianguka na kagundua ya kwamba ameanguka, aliongea na Mungu kwa wazi kabisa, akamwambia Mungu, niondolee moyo wa zamani Give me a umeoza. new one that is not infected, that is not contaminated, that is not addicted to sexual sin. And God is faithful. He gave David a new heart, and David's heart became the man after my own heart. Na baada ya Daudi kumuomba Mungu moyo ambayo ni moyo upya, awachane na ile moyo ambayo umeoza, Mungu ni mwaminifu, akampatia Daudi moyo mpya mpaka akasema Daudi ni mtu wa moyo wangu. The next way to get through sexual sin, we're getting deeper now. Njia nyingine ya kutoka katika dhambi ya zinaa, How to get out of there. namna ya kutoka katika dhambi ya The zinaa. book of Matthew chapter 4. Tuangalie Mathayo mlango wa 4.
verses 1 to 11. mstari wa kwanza hadi wa 11. He says, Then Jesus was led by the Spirit into the desert to be tempted by the tempter, by the devil. Biblia inasema ya kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. After fasting for 40 days and 40 nights, he was hungry. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. The tempter came to him and said, If you are the Son of God, tell these stones to become bread. Mjaribu akamjia akamwambia ya kwamba ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. And he says in verse 4, Jesus answered, It is written, Man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Naye akajibu akisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. You begin to understand one of the ways of getting out of this temptation of sexual sin Unaanza kuelewa ya kwamba mojawapo ya njia ambazo zinaweza kukutoa katika dhambi hii ya zinaa is to receive the Holy Spirit. ni kumpokea Roho Mtakatifu. The Lord Jesus had just been baptized, Bwana Yesu alikuwa amebatizwa tu, and then heaven opened and the Holy Spirit came down as a glorious dove, na mbingu ikafunguka na Roho Mtakatifu akashuka kama njiwa ambaye and lighted on him. na akamwangazia. And then he was led into the wilderness by the Spirit of the Lord. Alafu aliongozwa kule nyikani na Roho wa Mungu. And then he went straight into fasting to overcome the tempter. Alafu aliingia katika kufunga na kuomba ili aweze kushinda mjaribu. And so you see that one of the most important keys for overcoming sexual sin, and you saw in the beginning, he begins to talk about food and the stomach and flesh when he wants to talk about sexual sin. Na sasa unaona mojawapo ya njia ambazo zinaweza kukutoa katika dhambi ya zinaa, ikifika ni dhambi ya zinaa, unaona anatoa mfano ya mwili kwa chakula. So in other words, he's saying here that fasting is a key, so you can disconnect the flesh from the spirit. Fasting is important, will cut off that flesh, and so you will stop falling into sexual lust. Sasa anasema ya kwamba kufunga ni ufunguo. Ukifunga utaanza kutoka katika hiyo tamaa ya kizinaa. The stronger your spirit, the weaker the flesh will become in control of you. Venye roho yako ina nguvu, mwili wako pia itazidi kuwa dhaifu, na The stronger your flesh, the weaker the spirit. So one of the main things the Lord is telling you to do here to overcome temptation like he did was to fast. He is telling you, please receive the Holy Spirit and go straight into fasting. Sasa mojawapo ya mambo ambayo Yesu anasema hapa itakusaidia kukutoa katika dhambi ya zinaa ni kufunga, na Roho Mtakatifu atakuongoza katika hiyo hali ya kufunga na utashinda. And you see that when the tempter came and told him, turn these stones into bread, and that is the same thing when the men come to you, say, oh come, let us go do this. Oh women come to you, they are dressed like this. When temptation comes, you will say, it is written that you shall depend on every word that comes from the mouth of God. Na sasa unaona wakati shetani alimkujia na alikuwa na njaa, alikuwa akihisi njaa, na shetani akamwambia ya kwamba kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe mkate. Akarudi katika neno la Mungu, akasema ya kwamba hatuishi kwa mikate tu, bali kwa kila neno la Mungu. So the Lord is telling you that once you have received the Holy Spirit and then you've gone into fasting, now listen to this somebody. Then he says, use the word of God. It is written, it is written, it is written. Use the word of God as defense. Refer to the word of God. Use the manual of life, the Holy Bible, and you will fight the devil. He cannot touch you with sexual sin. Sasa Biblia inasema wazi hapa ya kwamba wakati mjaribu amekufikia na amekuletea majaribu, tumia neno la Mungu. Dhambi ya zinaa haiwezi kukurudia. Then the devil took him to the holy city and had him stand at the highest point of the temple. If you are the Son of God, he said, throw yourself down, for it is written, he will command the angels concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against the stone. Biblia inasema katika mstari wa 5 ya kwamba kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamuweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikono mwao watakuchukua, usije ukajikua mguu wako katika jiwe. Jesus answered him, it is also written, do not put the Lord your God to the test. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. That's why it is very clear to you people.
Sasa ndiyo maana unapata kuelewa ya kwamba ni wazi kabisa kwenu watu. If you know there are certain things that will predispose you to sexual sin, Ukijua ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yatakuvuta katika dhambi ya zinaa. if you know that there are certain things that will make you fall to sexual sin, certain places, Ukijua ya kwamba kuna vitu fulani ambavyo vitakufanya uanguke katika dhambi ya zinaa, don't sehemu put your fulani, God to the test. usiweke Mungu wako katika Don't majaribu. just say, I am just going to the brothel or I'm going to a bar and I want to see if my God is going to save me there. Usiseme tu naingia katika kilabu, nataka kuona kama Mungu wangu ataniokoa kule. He's telling you that depend on the word of God. Na anakuambia kwamba tegemea neno la Mungu. Because the word of God says you cannot even put the Lord your God to any test, by the way. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba haufai hata kuweka Bwana Mungu wako katika And majaribu look at what yoyote. he's saying, verse 8. Again the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. And all this I will give you, he said, if you bow down and worship me. Na kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudu. Jesus said to him, away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him alone. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako au muabudu yeye peke yake. The Lord is saying here very clearly, Bwana anasema hapa wazi kabisa the same thing we read in the book of Proverbs. kitu ambacho tulisoma katika kitabu cha Methali. He said, don't look at the beauty that is being presented by sexual sin. Anasema usiangalie urembo ambayo inaletwa na dhambi ya zinaa. The enemy is always going to flash for you very nice things. The miniskirts, the big cars, the nice homes. He's well dressed, he has new suits, he has new shoes. He talks well, new perfumes, he travels a lot. He talks about abroad. He talks about big money in accounts. He's going to flash to you the kingdoms of the world. And he's saying, listen to me one thing. You are supposed to shut the door. Jesus, shut the door. Say, away from me, Satan. I know you deaf. Unapoona ya kwamba Shetani atakuletea milki za ulimwengu, atakuletea dada ambaye amevaa minisketi, amepaka perfume, magari kubwa kubwa, mali za dunia. Na unaona hapa Yesu alifunga milango ya Shetani, akasema niondokee wewe Shetani na kujua. And you see that the Lord closes the door on the devil. Alafu unaona Bwana alimfungia Shetani mlango By using the word, kwa kutumia neno. it is written. Imeandikwa. It is written. Imeandikwa. It is written. Imeandikwa. And the devil flees because he tells the devil, you go, I know you. Na Shetani alitoroka kwa sababu alimwambia Shetani, toka na And that's kujua. why the Father was telling you, don't look at the beauty. Na hiyo ni kwa sababu Baba alikuwa akikuambia ya kwamba usiangalie Stick to urembo. my word. Listen to my word. Shika neno langu na usikie neno It langu. says, if you don't follow my word concerning the instructions against sexual sin, you have rejected me. Anasema usiposikia neno langu kuhusu maagizo ya dhambi ya zinaa, jinsi naona dhambi ya zinaa, basi wewe umenikataa. And you have to understand one thing. Sasa unafaa uelewe kitu kimoja. Once you learn Ukijifunza the ways in which the devil presents sexual sin, jinsi Shetani analeta dhambi ya zinaa, and of course that comes through the wisdom and discernment of the Holy na Spirit, hiyo inatokana na ile hekima na ile ufunuo wa Roho Mtakatifu, then you can be able to use the word to defend yourself. sasa utaweza kutumia neno ili ujikinge nayo. Let me tell you, there is so much power under the word. Wacha nikwambie kuna nguvu katika neno la Mungu. And he says the word is a double-edged sword cutting to the bone marrow. Na anasema neno la Mungu ni kama upanga wenye makali kuwili na kata. The Lord Jesus, Bwana Yesu he showed us the way to overcome temptation and sin. alituonyesha njia ya kushinda majaribu na dhambi. And again, let me just go through with you, those of you that may want to overcome sexual sin or even other kinds of sin. Wale wote ambao wangependa kushinda dhambi ya zinaa na hata dhambi zingine zote, You see that prayer becomes critical. The Lord stepped out to go into the wilderness for fasting and praying. tunaona ya kwamba maombi ni jambo la maana. Bwana Yesu anachukua nafasi ya kwenda kule nyikani kuomba na kufunga. The Lord separated out from the world. He went into spiritual solitude. Na Bwana Yesu akajitenga na ulimwengu, akaingia katika ile hali ya akiwa peke Be yake. alone. So prayer, Maombi, spiritual solitude, and even physical solitude, separate out. kujitenga kiroho na hata kimwili. Fasting will kill that flesh. Kufunga itaua hiyo mwili. Depend on the word of God. Always refer to the man your God gave you. He says your body is the holy temple of the Holy Spirit.
kila mara tegemea neno la Mungu. Rudi katika Biblia ambayo Mungu alitupa iongoze maisha yetu. Jua ya kwamba mwili wako ni hekalu takatifu ya Roho Mtakatifu. And use the power of the Holy Spirit who was promised you very free. Na utumie nguvu za Roho Mtakatifu ambayo uliahidiwa And bure. the Holy Spirit will change your value systems. Na Roho Mtakatifu atageuza dhamana yako. When you see those dirty TV commercials before the news about sexual sin, the Holy Spirit is going to tell you now, look, why would you defile the altar you've just raised for the Lord Jesus in your house? You turn them off. If you see a magazine that is dirty, you tear it and burn it. Ukiangalia runinga yako na uone zile matangazo ya kidunia zenye watu wanaweka wanawake, wanatangaza, unazima televisheni. Na hata ukiona magazeti yameandikwa maandishi machafu ya usherati, unawacha usomi. If you go through even some of the TV commercials that you see, where before the news the mother is sitting, Suji, talking to her daughter about condoms, how she should use condoms, the Holy Spirit is going to give you wisdom, change your values. You switch off that TV from your family. You say, as for me and my family, we have chosen the Lord, we will serve the Lord, we will follow holiness only. Na ukiangalia katika runinga, unaona kabla ya habari unapata ya kwamba labda kuna mama mwingine anaongea na watoto wake namna ya kutumia condom. Unafunga, unasema mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia Mwenyezi Mungu na kutegemea utakatifu peke yake. The Holy Spirit of the Lord. Roho Mtakatifu wa Bwana. And again, for those of you writing, Na kwa wale ambao wanaandika, the lesson we learned from that segment I just finished tumesoma katika mafunzo hayo is that you need to go into prayer if you have a problem with sexual sin. ni kwamba Even the addictions, those addicted. unafaa uingie katika maombi, wale ambao wako na shida ya dhambi ya zinaa, hata wale ambao wako na ile mazoea ya Even those Christians addicted to internet pornography, magazine pornography, to go in to see pornography. hata wale Wakristo ambao wamezoea kuenda katika kompyuta na kuangalia zile filamu za kiusherati na hata zile magazeti za kiusherati kusoma. In this segment we see that our Lord Jesus went through everything we went through. Na tunaona katika hali hii ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipitia yote ambayo tunapitia sasa. So when you speak to him about these things, he understands what you're going Sasa through. unapomueleza kuhusu mambo haya, anaelewa chenye wewe mwenyewe And unapitia. yet he knows he was able to overcome and he came out sinless. Na anajua ya kwamba alishinda na katoka bila dhambi. And he is seated, he has gone through heaven, he is seated on the right hand side of the Father, Jehovah God. Na akaenda mbinguni na anakaa katika mkono wa kuume wa Jehova And he Mungu. is seated there interceding for you as the high priest. Amekaa pale akikuombea kama kuhani mkuu In your weakness. kwa udhaifu So wako. open your heart. Sasa fungua moyo wako. And what else do you see Na here? unaona nini tena He hapa? has also shown you how to go through it with him. Amekuonyesha namna ya kupitia Go into hayo. prayer. Ingia katika maombi. Go into spiritual and physical solitude, Hebu separation. ujitenge kiroho na kimwili. Fasting, kill your flesh. Wafunga, uwa mwili wako. Use the word of God as reference to the devil. Tell him it's written. Tumia neno la Mungu kama kumbukumbu na kumbusha shetani. And Mwambie receive the imeandikwa. Holy Spirit that was promised to you as a free gift. Na upokee Roho Mtakatifu ambayo uliahidiwa To kama change the values of your mind and your heart. ili iweze kubadilisha hali ya moyo wako na fikira So zako. when you see the ministers in the streets, you will say, you know what would make a woman in this world full of AIDS to dress like this? She's going to attract the wrong people. Lord, I'm praying for that woman. She's created in your image. The devil is a liar. She will not die of AIDS. Ili ukiona mwanamke ambaye amevaa minisketi unasema ya kwamba kwa nini huyu mwanamke ambaye ako na ukimwi amevaa minisketi anaenda kuua watu wengi? Baba, ninakataa, hawezi kukufa katika ukimwi. And if you're a servant of God and she's giving you a lot of tithe and she's entering the church with her husband in a very short miniskirt and sitting in the front seat as you preach, you stand up and you rebuke sin and you tell a woman, get me a lesson here, give this woman, I choose Jesus, my Lord is holy, I do not care, I rebuke sin
today, Na hata kama ni yule mwanamke ambaye anakutolea fungu la 10 mzuri na anaingia na bwana yake amevaa miniskirt alafu anakaa pale mbele, wewe unamwambia ya kwamba nipatie leso na nimfunike huyu mama na mimi nimechagua Yesu wangu peke yake. I rebuke sin. Ninakemea dhambi. I know that Eli did not rebuke and God killed him. Ninajua Eli hakukemea dhambi na Mungu alimuua. James chapter 1. Tusome waraka wa Yakobo mlango wa kwanza. James chapter 1 verse 12. Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa Breaking the 12. chains of sexual sin. Kuvunja minyororo ya dhambi ya zinaa. Tremendous time we have entered into as a church. Today the truth is coming out for the church. Leo ukweli inatoka nje. We have spoken the true word. We've seen the true word as written by God, what he says about sexual sin. Tumeona jinsi Mungu ameandika kuhusu dhambi ya zinaa. The weight of sexual sin in the eyes of God. Tumeona uzani wa dhambi ya zinaa kwa macho. Now we are looking at how to use the word, the secrets, the keys in the Bible to break the chains of sexual sin. Today the church is being set free. Once the church can defeat sexual sin, this church is free. Sasa tunaona katika Biblia jinsi tumepewa ufunguo za kuvunja minyororo ya dhambi ya zinaa. Kanisa ikivunja dhambi ya zinaa, basi kanisa iko huru. James chapter 1, Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza. verse 12. Tusome mstari wa 12. Blessed is the man who perseveres under trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love him. Amebarikiwa yule mtu ambaye anastahimili majaribu, kwa sababu baada ya kustahimili majaribu atapokea taji ambayo Mungu aliwaahidi wale ambao wanampenda. So I want you to understand that there is the key to overcome sexual lust, sexual sin, sexual immorality. Nataka uelewe ya kwamba hapo kuna ufunguo wa kushinda dhambi ya zinaa, tamaa ya zinaa na hata ukahaba. Even if you are a single girl in the church, Hata kama wewe ni msichana ambaye huna mume pale kanisani, and all the other girls have boyfriends, na wale wasichana wengine wote wako na marafiki wa all the time usherati. they are walking with boyfriends, they are talking to you about boyfriends, they are on cell phone with boyfriends. Kila mara wanakuongelea kuhusu vijana wenzao, marafiki zao vijana wa usherati, wanaongea kwa simu, wanakueleza. And yet for you they think you are abnormal. Na sasa kwa wewe wanasema ya kwamba labda wewe sio mtu wa kawaida. And if you are a young man in the church, you are not married, you have no girlfriend, and you are not calling anyone, no one is calling your cell phone, and the other boys think that you are abnormal, then they are walking with girls. Na kama wewe ni kijana ambaye huko peke yako kanisani, hauna marafiki za wadada wa usherati, wanaona ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wengine wanatembea na wasichana. I want you to know that Jehovah God who created you is speaking about you. Nataka ujue ya kwamba Jehova Mungu ambaye alikuumba na kuongelea Don't sasa. fall into those peer pressures of sexual sin. Usiingie katika hiyo dhambi ya zinaa. He's saying, blessed are you that perseveres under those trials, because there is a crown waiting for you. Kwa anasema ya kwamba umebarikiwa wewe ambaye unastahimili majaribu hayo, kwa sababu kuna taji ambayo To inakuongoja. those who love God, that Wow. means you love God. Wow. You don't have to do like they're doing. You don't have to give in into the pressure. If you can persevere, God is walking with you. God is watching you. God is helping you. God is preparing to reward you, to crown you, to give you a crown. Listen to this. Why should I just go into some very silly relationship with a woman and fall, maybe get AIDS here, syphilis, whatever it is, instead of waiting for the crown of God? Wale ambao wamestahimili na wanamsubiri Mwenyezi Mungu kwa kuvumilia, Mungu amewaahidi taji, na anasema ya kwamba hiyo taji atawapatia wale ambao wanampenda. Inamaanisha wewe unampenda Mwenyezi Mungu, usikate tamaa. 2 Peter chapter 2. Tusome Petero wa pili mlango wa pili. Telling you today, your freedom has come. Mwambie leo uhuru wako umekuja. Today your freedom surely has gotten in here. Leo uhuru wako umepatikana hapa. 2 Peter chapter 2 verses 4 to 9. Tusome waraka wa pili wa Petero mlango wa pili mstari wa 4 hadi wa 9. And this is what he says here. Anasema hivi hapa. He says, hallelujah. You can read if you're at home. Kama uko hapo nyumbani unaweza kusoma. Later when you have time, just read from verse 1. But for the sake of, we are going far away, we've not even reached halfway. Kwa wale ambao watasoma kwa wakati wao mtaanza mstari wa kwanza, lakini sisi kwa sababu ya haraka na muda tutasoma kuanzia mstari wa 2 Peter chapter 2 verses 4 to 9. waraka wa pili wa Petero mlango wa pili mstari wa 4 hadi wa 9. And this is what he says here. He Anasema says, hivi. for if God did not spare angels when they sinned, but sent them to hell, putting them into gloomy dungeon to be held for judgment,
Biblia inasema kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. If he did not spare the ancient world when he brought the floods on its ungodly people, but protected Noah, a preacher of righteousness, and 7 others. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu, mjumbe wa haki, na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. If he condemned the cities of Sodom and Gomorrah by burning them to ashes and made them an example of what is going to happen to the ungodly, tena akaihukumu mji wa Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akiifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Verse 7 is the key for sexual sin, fighting sexual sin. Mstari wa 7 ni kufunga milango za dhambi za zinaa. It says, and if he rescued Lot, a righteous man who was distressed by the filthy lives of the lawless men, for that righteous man living among them day after day was tormented in his righteous soul by the lawless deeds he saw and heard. Biblia inasema katika mstari wa 7 ya kwamba akamuokoa Lutu, yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Verse 9, for you sexual sin, to close it down kabisa. Mstari wa 9, kwa kufunga kabisa dhambi ya zinaa. If this is so, then the Lord knows how to rescue godly men from trials and to hold the righteous for the day of judgment while continuing, hallelujah, their punishment, hallelujah. Listen to me somebody, I cannot hold this anymore. He's saying very clearly here, Anasema wazi hapa that Lut was living in a very difficult place, Sodom and Gomorrah. ya kwamba Lutu alikuwa anaishi katika sehemu ngumu sana, Sodoma na Gomora. It was so bad that when the angels came, they wanted to defile the angels sexually, and Lut had to offer his daughters. Ilikuwa ni mbaya sana. Wakati Mungu aliwatuma malaika, walikuwa nataka kuwatongoza malaika wafanye ushirati nao, na Lutu akawatoa wasichana wake. That is how filthy it was. Hiyo ndio jinsi ilikuwa mbaya. And Lut lived in there in the field, and he was tormented day in, day out. Na Lutu aliishi katika uchafu huo na aliteswa kila mara. And yet you have not even reached that level. Na hata wewe hujafika katika kiwango hicho. And yet you see now very clearly that God says that if he is the same God that was able to save Lut when he was tormented, what is difficult with him saving you from where you are? You have not even suffered that level of torment. The same God is faithful to remove you from this very immoral world. Hang in there. Don't give up somebody. Don't go to the women in the bars because other men are doing so. Na huyo Mungu ndiye Mungu mwaminifu ambaye alimtoa Lutu. Anasema hata wewe unaishi katika ulimwengu wa ushirati, atakulinda na atakutoa pale. Usiingie katika ushirati, usiingie vilabuni ukutane na wale wanawake wa shirati kule. Because other men are going. Kwa sababu watu wengine wanaenda. Don't give in to the pressures of the immoral world. Usiingie katika ulimwengu wa ushirati. The same God that was able to pull Lut out, yule Mungu ambaye aliweza kumvuta Lutu, he is able to pull you out. Pia atakutoa katika and hiyo. save you as a godly man. Na kuokoa kama mtu wa The kiungu. same God that was able to save Noah. Ni huyo Mungu ndiye aliweza The kumwokoa preacher Noa. of righteousness. Yule mhubiri wa haki. He is able to save you. Yeye akona uwezo wa Even you kukuponya. the preacher. Hata wewe wahubiri. Even you the Hata pastor. wewe mchungaji. Don't give in because it's a fashion. Usiweze kujiingiza katika dhambi hiyo kwa Don't sababu give ni in kawaida. because you see, I see the other pastors preaching money and doing this, buying big cars, and yet they are falling in sexual sin. You stick to holiness, stick to repentance, preach righteousness, stay with God. Usiingie katika hali hiyo ya kwamba naona wachungaji wengine wanahubiri panda mbegu, wananunua magari kubwa kubwa. Usiingie katika hali hiyo. Hubiri toba na utakatifu na ukae na Mungu. You see what I'm talking about? Unaona chenye naongelea? Look at what the Lord is telling us. Angalia chenye Bwana anatueleza hapa. He's telling us he has complete power Anasema ya kwamba ako na nguvu zote to take you out of there. kukutoa hapo. And he's speaking to you today about perseverance. Anakuonenea leo kuhusu uvumilivu. When you walk down the
streets of any city, ukiingia katika barabara za miji, don't tell your wife, there are so many women dressed almost naked. I was weak. I failed to that. No, don't say so. He's saying persevere. Ukiingia katika barabara za miji, usiambie mke wako ya kwamba niliona wanawake wengi ambao walikuwa wamevalia minisketi na malongi, sasa nikaanguka. Wewe endelea kuvumilia. He's talking about perseverance because your redemption is at hand. God is seeing you. God knows the day of your salvation. He knows that you as a righteous person, He is saving you from judgment. He saved Lot. He is not a liar. He is the same God. He never changed in 2006. He is going to save you, and you will be in glory with Jesus. You will be proud of your life, and then you will begin to understand that the life on earth is extremely temporary. There is eternal life waiting for you out there. Uvumilie kwa sababu anajua kuna taji na kuongoja. Hakika anasema ukivumilia utavalishwa taji ambayo aliwaahidi wale ambao wanawapenda, na pia ukitembea katika hiyo hali na uvumilie atakutoa katika hali hiyo, kwa sababu yeye ni Mungu yule mwaminifu aliyemtoa Lutu, hata wewe atakutoa. The young girls in church, wasichana wadogo kanisani, you don't have to give in and lose your virginity or sexual purity. Haufai uvunje ubikira yako kwa wait on the Lord. Muongoje Bwana. The Lord is telling you, just persevere, I am with you. Bwana anasema wewe vumilia tu, ako pamoja nawe. I know you are living in an immoral world. Najua unaishi katika ile ulimwengu wa usherati, where every girl is talking about boyfriend. Penye kila msichana anaongea kuhusu mwanamke. The young men in the church, watu vijana kanisani, just maintain your virginity and purity. Wewe endelea kukua mtakatifu na hata uweze kulinda ubikira wako. The Lord is watching over you. Bwana anakutizama. He knows that when you persevere there is a crown for you. Anajua ya kwamba ukivumilia kuna taji. Don't give in to the girlfriend boyfriend story you are seeing in the youth church. Usiingie katika ile hadithi ya marafiki vijana na wasichana who are single out there. Wachungaji ambao wana wake pale nje. Look at the Bible, there are many servants that are single, separated by God. Angalia Biblia, kuna watumishi wengi ambao wana wake wametengwa na Mungu. You cannot just run around, I have to run quickly and look for a woman. The devil will give you one power, HIV/AIDS. Huwezi kuingia ati ukimbie na kumtafuta mwanamke. I have to be complete. Ati lazima nikamilike, lazima nikamilike. Pastor, I'm a young pastor from college, Bible college. I have to be complete now. Running out, the devil knows you. He's going to tag you with a counterfeit. Ya kwamba ati mimi nataka nikuwe mkamilifu. Mimi ni mhubiri kijana tu, nimetoka katika chuo cha Biblia, nataka nikuwe mkamilifu. I am beginning to look within the worship team. You are going to humiliate Jesus. You are going to fall. Naanza kutafuta katika kikundi cha asifa na kuabudu. Persevere. Anguka, vumilia. Persevere, wait. Vumilia, ngoja. The elders of the church might be speaking. Labda wazee wa kanisa wanaongea. Tell them I'm waiting on the Lord. Waambie kwamba unamsubiri Bwana. I'm waiting on the Lord. Ati huna msubiri Bwana. I want to hear the voice of God. Nataka kusikia sauti ya Mungu. I want the woman that will help me serve God. Nataka mwanamke ambaye atanisaidia kutumikia. Haleluya. Wakati imebadilika. Majira yamegeuka. Majira yamegeuka. I am not walking in the flesh. Nisembei katika mwili. I know the Lord is watching on me. Ninajua Mungu ananitazama. He's looking for a new breed of servants. Anatafuta aina ya watumishi. Old as usual. Siwezi kuwa mzee kama wewe. Wakati ninakuwa kizazi kipya. The new eagles. The end time eagles. Ninakuwa I want to fly above the storm. Nataka nipae juu ya magarika na mafuriko. Na nirejeshe kanisa hili. I don't want to walk into flesh. Sitaki nitembee katika mwili. Get woman like mwili tapata mke. Sitaki kutembea katika mwili. Nataka nitafute mwanamke wa kiroho ambaye atatumikia Mungu pamoja na mimi. 1 Corinthians chapter 10. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. And when the Lord brings you that wife, na wakati Mungu anakuletea mke huyo, she will love Jesus more than you. Atampenda Yesu kukuliko. And you will love Jesus more than her. Na wewe pia utampenda Yesu kumuliko huyo mwanamke. And you have 3 people in that marriage relationship. Na mtakuwa watu watatu katika ndoa hiyo. There will be Jesus at the center of that marriage. Kutakuwa na Yesu katikati ya ndoa hiyo. And the husband and the wife. Na mke na mume. And I'm telling you that marriage is so solid by the blood of Jesus. Na kuambia ndoa hiyo ni imara na damu ya Yesu. Not just running and seeing that, oh, I see that woman, she has started a church, she has many people, let me run and marry her. Sio ati kwamba naona huyo mwanamke ameanza kanisa, kuna watu wengi, wacha nimuoe nipate pesa. Money there. Yes, and cars there, let me run there. Oh, I see that man, he started recently, he is anointed, he has many people in the church, let me get married to him so I can have a car with him.
that woman is looking for material. ya kwamba ati huyo, naona huyo ndugu alianza tu hivi majuzi, amebarikiwa, kuna washirika wengi, wacha nijiunge naye hata mimi nitapata mali. Ninamaanisha wewe mtafuti Mungu, unatafuta mali. If you're like me and you start preaching utakatifu and repentance, most of the sheep are going to walk out, and then you remain with you. That woman will leave you because you'll not get money. You'll not even preach money. Kama wewe ni kama mimi, uanze kuhubiri toba na utakatifu, watu watakutoka na kutakuwa na pesa hata ya kununua gari. Inamaanisha huyo mama atakutoroka na kuacha hapo. Make sure you hear from the Lord. Hakikisha umesikia kutoka kwa Bwana. The Lord is saying, persevere. Bwana anasema vumilia. Hang in there. Wewe kwama tu hapo I ndani. am watching you. Ninakutizama. Don't go according to the wind, the fashions of the world. Usiende kulingana na upepo wa ulimwengu. Sijui I should find a wife, so I be seen with a wife quickly. Sijui ati nataka mwanamke ili nionekane nikiwa na mwanamke I should haraka. find a husband, be seen with a husband quickly. Ati nipate mwanamume ili nionekane na Bwana. Remember, the Lord has prepared for you a wonderful wife. Kumbuka Bwana amekuandalia mke ambaye ni mke wa Don't go ajabu. according to flesh. Usiende kulingana na mwili. Don't go according to flesh, somebody. Usiende kulingana na mwili mtu. And when you get that husband or wife, Na ukipata huyo mke ama huyo mume, the wonderful marriage, ndoa ya ajabu, the model marriage, ndoa ya ajabu ya kuonyesha and both mfano. of you will serve the Lord like shujaa, Na champions. nyinyi wote mtamtumikia Bwana kama mashujaa. And you can stand even during the fire when now you are being tested. Na When now you're passing through fire of the Holy Spirit, both of you will stand. na mtasimama katikati ya moto wakati sasa imani yenu inajaribiwa. Mtasimama na mtavumilia na mtatokea upande ule mwingine kama mnang'aa. And not to get married in a short while and then quickly you are looking for the worship leader. Sio ya kwamba wewe unaoa haraka alafu haraka tena unatafuta kiongozi wa ibada. That is the beginning of the fall. Hiyo ndio mwanzo wa mwanguko. So let us understand what he's saying here. He says sexual immorality is a no. Anasema hapa ya kwamba dhambi ya zinaa ni hapana. So he's asking you, please persevere. I know that you're living like Lut lived in Sodom and Gomorrah. Anasema tafadhali wewe stahimili, kwa sababu unajua wewe unaishi kama Lutu anaishi, jinsi Lutu aliishi kule Gomora, katikati ya Receive the mabaya. Holy Spirit and persevere and wait on me. Mpokee Roho Mtakatifu na uniongojee na And unisubiri. let me tell you, the young girls, you can maintain your purity and your virginity in church. Nobody should tell you that you don't have to maintain your virginity and purity. Wacha niwaambie wasichana wadogo kanisani, mnaweza kulinda ubikira wenu. Hakuna mtu anaweza kukwambia kwamba wewe hauwezi kulinda ubikira wako. You can maintain your purity until the day you are married to that man. That man is coming. Don't worry, it's coming. The Lord will present him. Don't worry about that. Don't panic. You must get HIV if you panic. Usijali, Bwana anakuletea huyo mtu, unamsubiri vizuri mpaka Mungu amulete. Ukikata kona basi Mungu utapata na ukimwi. And the Lord actually, He knows every single thing you're going through. Na Bwana anajua kila aina ya shida ambayo unayapitia. And you servants of God, make sure you teach purity. Make sure you teach abstinence. Na watumishi wa Mungu hakikisha kwamba Abstinence. mumefundisha utakatifu na usafi. Purity, keeping away from out of marriage sex. Mfundishe kuhusu watu wajitenge kutokana na Sexual sin. Keep them out dhambi of ya sexual zinaa. sin. Watu watoke katika dhambi ya zinaa. And when you teach that, Na mkifundisha hayo, I just want to remind you of one thing. nataka niwakumbushe kitu kimoja. There is another sin. There was a research done Kuna dhambi ingine, kuna utafiti ambao ulifanywa that was looking at the churches where they taught abstinence. yenye ilikuwa inajaribu kuangalia makanisa ambayo wanafunza watu wasiende And ingia this katika dhambi ya research zinaa. was done in the Western world, in the US. Na hii ilifanyika kule US. And they found that those that were maintaining abstinence, the youth, Na walipata ya kwamba wale ambao walikuwa wanakataa dhambi ya zinaa, trying vijana to maintain their virginity. wakijaribu kukataa na kulinda ubikira wao. I just want to show you how sexual sin is so deep and the devil uses it and is embedded in the church. Nataka tu nikuonyeshe jinsi dhambi ya zinaa iko katika vilindi kabisa na shetani naitumia na imeenea kanisani. Those that chose to live in abstinence, Wale ambao wamechagua kuishi bila dhambi ya zinaa, the research found that majority of them were doing masturbation. watafiti walipata ya kwamba wengi wao walikuwa wanafanya And masturbation is homosexuality. na masturbation hiyo ni ulawiti. We saw the repentance at Egerton, how when they came out and said, it's a very big problem in the institution. Tunaona toba ya Egerton wanasema hiyo imekuwa ni shida kubwa sana It is a katika real problem in the church. shida hata We kanisani. have to address
address this problem in the Inafaa church. tuseme shida hii kanisani. We have to teach them to abstain and abstain completely and persevere under the Holy Spirit. Tunafaa tuwafunze jinsi ya kuacha dhambi ya zinaa na waweze kuacha kabisa. You see, Unaona? today the truth is coming out. Ukweli leo inatoka. The church is being redeemed and delivered today. Kanisa leo inakombolewa. 1 Corinthians chapter 10, Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 verse 8. mstari wa 8. He's saying persevere, even Lut persevered. Nasema vumilia, hata Lutu alivumilia. Lut persevered so much in there. Lutu alivumilia sana pale. 1 Corinthians chapter 10, just to look at another aspect of how God looks at sexual sin. Verse 8 is enough. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 8 imetosha. He says, we should not commit sexual immorality as some of them did, and in one day 23,000 of them died. Biblia inasema wala msifanye usherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Why did I bring this here? Kwa nini nilete hii hapa? Listen to me very carefully. Nisikize kwa umakini. The wife of Jehovah, Mke wa Yehova. Israel, the wife of Jehovah. Israeli mke wa Yehova. He did many miracles in Egypt. Alifanya miujiza mingi sana kule He Misri. killed left and right Aliua kulia na kushoto to save Israel, the precious wife of Jehovah. ili aweze kuokoa Israeli mke wa Jehova. But when they committed sexual sin, Na wakati waliangua katika dhambi ya zinaa, he killed 23,000 in one day. Their bodies were scattered all over the desert. aliwaua 23,000. Maiti yao ilitapakaa kote nyikani. So if you can understand the relationship that the father has with his firstborn, how he calls her times firstborn, Na kama unajua uhusiano kati ya Mungu na mtoto wake wa kwanza, he says Israel, his beloved one. anasema Israeli ni mpendwa. And you see that because of sexual sin, he killed tremendously. Na unaona 23,000 one day, not 1,000, 23 times. unaona kwa sababu walifanya dhambi ya zinaa, aliwaua 23,000 kwa This siku is moja. also another key that can help you to break the chains on sexual sin. Hii ni kifunguo ingine inaweza kusaidia kuvunja dhambi ya zinaa. So you begin to understand that the Lord has zero tolerance for sexual Sasa sin. unaanza kuelewa ya kwamba Mungu hataki kabisa dhambi ya zinaa. 1 Corinthians chapter 1 verses 7 to hallelujah to 9. Tuangalie Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Hallelujah, you're right. Haleluya. 1 Corinthians chapter 1 verses 7 to 8. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Therefore you do not lack any spiritual gift, as you eagerly await for our Lord Jesus to be revealed. He will keep you strong. Listen to me, somebody. He will keep you strong to the end, so that you will be blameless on the day of our Lord Jesus Christ. He is saying here very clearly that the Lord is able to keep you blameless and strong as you wait for that day. The Lord is very clearly speaking to you here that He's going to keep you. Just persevere. He's going to keep you strong until that day. Biblia inasema katika mstari wa 7, Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7, tukiendelea kwamba hata hakupungukiwa na karama yoyote, mkimtazamia sana kufunuliwa kwake Bwana Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Atawapa wewe ambaye unavumilia, atakuwezesha hadi wakati wa mwisho. And He's saying that He has spiritual gifts that He's going to give. There's no scarcity of those gifts. Na anasema kuna karama za Roho ambaye atapatia. Hakuna Some of them ukosefu wa are karama hizo. the gift of discernment. Zingine ni roho ya kufafanua, Some of them the gift of just being able to be resilient, to persevere, zingine ni ile crucify the flesh in the Holy zingine Spirit, ni ile roho ya kuweza kuvumilia na of knowledge, of kupisha wisdom, na ya hekima na maarifa. the gift of prophecy. If that woman coming to your office tomorrow is coming for sexual sin, the Lord can even show you in a dream through the gift of prophecy somebody. Na hata ile karama ya unabii, kama huyo mwanamke anakuja katika ofisi yako akikutamani, Bwana anakuonyesha hata kabla hajekuja na unamgundua. And He's telling you very clearly here that those of you that have fallen to sexual sin, you have been lied to by the devil. You did not know that such promises were in the Word of God, the living Word. And He said, no, don't worry. I am not scarce of gifts.
and I'll keep you strong and you'll be blameless until that day. Na kwa He wale promises. He that never lies promises. So when that kind of temptation comes, you say, no, Lord, you promised that you keep me strong. I'm not falling. na kwa wale ambao wanaendelea kuvumilia, kama hiyo majaribu ikikukujia, unasema ya kwamba no, Bwana ulisema ya kwamba utanipa nguvu hadi nyakati za mwisho, hadi wakati wa mwisho. Some of the gifts that he's talking about is wisdom, Baadhi ya karama ambazo anaziongelea hapa ni kama karama ya hekima, knowledge, maarifa, discernment, ufafanuzi, the gift of the fear of God. kumheshimu na kumwogopa Mungu. All these things he will give them to you, be armed and equipped with them. And Atakupa then haya yote. he will use that to keep you blameless until that day. And when the day of the Lord comes and you waited, hallelujah, and you stepping out on that day, the curtains are opening, the glory of the Lord is down. Many people shall have fallen. And you see now the beauty of waiting on the Lord. Sasa atakuwezesha na utasubiri mpaka mwisho. Anasema atakuwezesha ili usilaumike hadi nyakati hizo za mwisho, na wakati pasia itafunguliwa na utaona utukufu wa Bwana, hakika utaona faida ya kumsubiri Mwenyezi Mungu. I am telling you today, it is getting deep. Na kuambia leo tunaingia kwa undani sana, kwa vilindi. Hallelujah. Today it is opened up before the church. Leo imefunuliwa mbele ya kanisa. There is no more excuse for falling to sexual sin Hakuna again. tena ruhusa ya kuingia katika dhambi ya zinaa tena. So the book of John chapter 8, Tuingie katika kitabu cha Yohana mlango wa 8. but we are still handling right now how just to disconnect. Nataka tu kuonyesha namna ya kutoka And katika you dhambi see hiyo. that there's tremendous power and there are tremendous keys here that help you to completely shut the door on sexual sin. Tunaona ya kwamba kuna vifunguo kadha wa kadha hapa ambaye atakusaidia kufunga dhambi ya zinaa. Funga kabisa. Hallelujah. Haleluya. He's saying here the book of John chapter 8 verse 31 to 47. Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 hadi 47. He says this. Again, look at the key here. Angalia ufunguo hapa. To the Jews who had believed him, Jesus said, if you hold to my teaching, you are really my disciples. Verse 32 he says, then you will know the truth, and the truth will set you free. Biblia inasema, basi Yesu akaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. And he says, the truth will set you free. Na anasema ukweli itakuweka huru. I'm telling you, many times, if you are in sexual sin, the enemy has blocked you from finding the truth. Na kuambia kila mara ukiwa katika dhambi ya zinaa, shetani amekufunga usipate ukweli. Until the church has even tolerated sexual sin. Hadi kanisa pia imeweza kuchukua dhambi ya zinaa juu tu. They have tolerated, they have lived with it. It's as if it's no more acceptable now. Wameishi nayo ni kama imekubalika. Because what the enemy has done, he has hidden the truth from them. Kwa sababu chenye adui amefanya, ameficha ukweli They wasijue. say on Friday, Saturday you can do the following with women, and then Sunday you come, unaweka sadaka yako 1,000 hapa 2,000 hivi. You are trying to bribe God, and yet our God is holy, and they think that is the way out. See, I will just repent. See, I will repent on Sunday. I will repent. The church has tolerated sexual sin. The dressings that are scanty, the dressings that actually propagate the spirit of lust in the church have been tolerated. They say, no, this is a modern church. Kanisa haijatilia During maanani. Kesha, they put disco lights. You pay 30 bob at the door. Kanisa haijatilia maanani dhambi ya zinaa. Wamechukua dhambi ya zinaa juu. Ati unaweza kufanya dhambi Ijumaa, Jumamosi unafanya ingine, alafu Jumapili unapanda mbegu kubwa 1,000 unaangusha hapo, na kuna mtu anakuuliza. Wamevaa minisketi kanisani, wameweka mpaka disco lights kule kanisani, ati unalipa gate, mlango unalipa shilingi During 30. Keshas. Kwa kesha unalipa The youth 30. Keshas, the youth Keshas are not different from the worldly discos. Kesha ya vijana sio tofauti na disco ile ya That is kiulimwengu. how much, and condoms are being picked from the church compounds in the morning. Alafu condoms zinaokotwa kanisani asubuhi. That is how much the church has tolerated sexual sin, and yet God spoke death to sexual sin. Death. He's saying, don't tolerate this one here. Hivyo ndivyo kanisa imekubali dhambi ya zinaa, na Mungu ananena kifo kwa dhambi ya zinaa. And so you see that the enemy has hidden the truth from the church Sasa unaona adui ameficha ukweli kanisani regarding sexual sin. kuhusu dhambi ya zinaa. And that's why the Lord is saying here, one of the keys he's giving here is that
if you are my disciples, the truth will set you free. Na hiyo ndio You will receive the truth, and the truth will set you free. hiyo ndio kwa sababu Bwana anasema hapa ya kwamba kweli, kama wewe ni mwanafunzi wangu, utapokea ukweli na ukweli utakuweka huru. And listen to what he says further on here. Wacha msikie chenye anasema hapa tukiendelea. I tell you the truth, anyone who sins is a slave to sin. Now a slave has no permanent place in the family, but a son belongs to it forever. Then he says 36, so if the son sets you free, you will be free indeed, which means whoever has been set free by the Lord is surely free indeed. Nobody should ever lie to you again that, oh, you are tempted here. If you have received freedom, surely you are free forever now. Amen. Mstari wa 34 Biblia inasema ya kwamba Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. The Lord is talking about the freedom that you receive Mungu anaongea kuhusu uhuru ambao mlipata when you discover the truth. wakati uligundua ukweli. And let me bring it to another level. Wacha nikufikishe katika kiwango In the kingine. book of John, chapter 14, verses 1 to 6, Kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 1 hadi wa 6, the Lord Jesus is answering Thomas, Yehova anamjibu Thomas, Bwana Yesu. and he says, I am the way, the truth, and the life. Na anasema ya kwamba mimi ndiye njia, ukweli na maisha. So you begin to understand the truth he's talking about here. Sasa unaanza kuelewa ukweli ambaye anaongelea hapa. And later on in John chapter 14, he continues by saying, when I leave, the Counselor, the Holy Spirit will come. He is the Spirit of truth. Na anaendelea katika mstari wa 14 ya kwamba wakati nitakuwa Send to the nikitoka, Father. nikipaa nirudi kwa Baba, I will send you the promise that the Father gave you. nitawatumia ahadi ambayo Baba The aliwapa, promise of He, the person of the Holy Spirit. ahadi ya yeye Roho Mtakatifu. And He is the Spirit of truth. Na yeye ndiye Roho wa ukweli. He will convict the world of the sin in the world. Yeye atasawishi dunia kuhusu dhambi ambayo yamejaa hapa And ulimwenguni. so when you hear that the truth will set you free, you understand that that is a very deep meaning there. Na ukisikia ya kwamba ukweli utakuweka huru, unapata ya kwamba Jesus is the truth. Yesu ndiye ukweli The hapa. Holy Spirit is the Spirit of truth. Roho Mtakatifu ni Roho wa ukweli. And yet the Holy Spirit, when He came down, actually the Spirit of Christ came back as the Holy Spirit. So He can be in many places at the same time. So you begin to understand that the Holy Spirit is actually the Spirit of Christ coming to many places at the same time to set you free, somebody. Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu ambaye anakuja kila mahali wakati wote. Unaona ya kwamba Roho ako kila mahali kila wakati. That's why Ili He says, akuweke huru. when you pray in my name, I'll send you the Holy Spirit. Ndio maana anasema ukiomba katika jina langu nitawatumia Roho Mtakatifu, The Spirit of truth. Roho wa kweli. So the truth really sets you free. Sasa kweli itakuweka huru. And the other thing He's asking you to do in this scripture here Pia nakuuliza ufanye hivi katika andiko hili, is to be able to have wisdom, because the truth will teach you one thing, that when you are in sexual sin, actually you are in slavery. na pia utakuwa na hekima, kwa sababu utajua ya kwamba ukiwa katika dhambi ya zinaa, wewe kweli uko matekani. Because He's saying, I tell you the truth, anyone who sins is a slave to sin. Kwa sababu nakuambia ukweli, yeyote atendaye dhambi, yeye ni mtumwa wa dhambi. So He's asking you to receive wisdom so you can be able to recognize that falling to sexual sin is actually slavery. You are being enslaved. And if you recognize that, you break from it, you receive your freedom, and then you will break from the chains of sexual sin. Sasa anasema upokee ufahamu, upokee hekima, ili uweze kujua ya kwamba yeyote atendaye dhambi ya zinaa, yeye anaanguka katika mtego na atapata ghadhabu ambayo Mungu anasema baada ya kutenda dhambi ya zinaa. Sasa ufai uanguke katika dhambi ya We zinaa. surely have to continue later. Tutaendelea baadaye. Mighty, mighty Jesus. Yesu mkuu What a mighty King. ni mfalme He mkuu gave kiasi us, gani. solution to everything here. Alitupatia jawabu ya kila kitu So hapa. actually there is no excuse for sexual sin to be in Sasa church. hakuna venye mtu anaweza kujitetea kuhusu dhambi ya zinaa The kanisani. church should be the rod of God. Kanisa inafaa iwe ni fimbo ya The Bwana. Christians should be the rod of God, Ukristo inafaa iwe ni njia ya Bwana, guiding the nations ikiongoza mataifa and bringing correction to the na nations. ikileta suluhisho katika mataifa. Hallelujah. Haleluya. Purify my heart, cleanse me from within, and make me holy. Purify my heart,
cleanse me from my sin.